Wamesalia kudua katika kisa ambacho ni geni kwao. Ukweli hii ni mto sasa inapita chini ya majumba ya watu. Na hii ukiangalia hii slat ride inaenda kama inapanda juu. Wakazi wa Udhiru 87 wameshuhudia mtetemeko wa ardhi ambao umechangia kuanza kuwepo kwa mito. Alipatikana shimo kidogo hapa kwa hii shamba na ikaendelea kuzidi kukua kubwa. Ndio tulikuja kugundua ni maji inatoka chini, na after kukuja kuchungulia tukaona pameanza kukua na rat slide. Watutumie ma expert wakuje waangalie ili wajue either watu wanafaa kuhamishwa. Wanaofu huenda nyumba zao zikasombwa na maji. Na bado kuna mashule ziko hapo juu, kwa hivyo hata kama ni watu wangekuwa huko tungekuta watoto wengine wako huko wameteremshwa na hizi maji. Yanajiri hayo huku kamati ya bunge kuhusu bajeti ikiipa serikali fursa ya kutumia pesa zaidi katika kukabili athari za mafuriko. Akizungumza huko Maimayu baada ya kutembelea manusura wa mafuriko yaliofagia makumi ya watu, mwenyekiti Ndende Nyoro anasema wataidhinisha mchakato wa kutenga pesa za kuwasaidia waathiriwa wa mafuriko. Tukibajetia maneno ya emergency, huwa hatujui emergency itakujaji, kwa sababu emergency tunaopanga hata isikuje. Na sisi kama bunge, wakati wataleta pale bungeni, tutapitisha huo mswada, kwa sababu tunaelewa fika kwamba haya mambo hakuna mtu alikuwa amepanga, ni mambo yametupata bila kujulikana. Kufikia sasa idadi ya walioangamia imefika 60, huku watu wengine 30 wasijulikane waliko. All the government institutions and agencies, wale wanasaidia katika hii maneno ya maafriko na jaga ile imetupata, please muendelee mtumie pesa ya serikali hata kama haiko kwa budget. Sheria inawapea ruhusa, you can use up to 10% ya kuangalia wa Kenya wakipata masida kama hii. Ni wakati ya muafaka kuweka pesa ya kutosha, kwa sababu serikali iko na mambo ya housing programs, ndio? Sasa yanzwe na hawa athiriwa kujengewa manyumba na wanuliwe mashamba kwanza. Serikali hata hivyo imefunga kambi loko katika shule ya Ngewa baada ya kuwatafutia makao zaidi ya waathiriwa 50 wa mafuriko. As the president promised, he's going to look after the resettlement, whether in the same place or elsewhere. Katika kaunti ya Turkana, watu watatu wamethibitishwa kufariki dunia baada ya kusombwa na mafuriko, huku wengine 1415 wakiachwa bila makao. Hali sawia ikishuhudiwa katika kaunti ya Nandi ambapo watu wawili walisombwa na maji huku mmoja akipigwa na radi. Afisa mkuu wa masuala ya majanga Nandi, Lorraine Cherono, ametoa tahadhari kwa wenyeji hasa wanaoishi kwenye mabonde kuhamia maeneo salama. Electine Odera, K24 TV.